Countries. Whatever. Mukisia kikwambia I love you, unaweza fikiria na kukata. Kwa jete. Unajua wanaume wamelalamika wanasema pia mademo wanyoi. Ati unapata huku chini ukienda huko chini ni msitu hata uwezi pita. Se. Anasema sex. Second also. Umetoa. Unaanza kocha up. Hi baby. Aki unakuwaga msibuni baka unaga rafa ideas. If beauty was a weapon, you could be labeled armed and dangerous. Baby, araka, araka. Araka, araka. Lepi makofi yake. Usifane hiyo, unajua kuruma bro wa kushukua sheria mkoloni. So wewe ni mtoto wa Islando unaenda kumguza huko anakuambia buda nimezoea. Ukiguza magoti na kegokoro sky hapo ni pastor. Mwingine anafanya mpaka kuombi right. Sasa kwa kwacha tunasema tuko kwa social media platform kabisa. Je, wapo na wapi bro? Kwa Facebook. Tuko kwa Twitter. Tuko kwa Twitter man. Instagram, bro. Tuko kwa YouTube. Hey, Jazz Interactive Comedy.